God bless you. Mungu awabariki. Niko na furaha. I am happy. Niko na furaha siku ya leo. I'm happy today. Kwa vile Mungu amenishindania. The way God has won for me. Okay. Ni juzi tu. It's just the other day. Like 4 months ago. Miezi mingi iliyopita. Nikienda kupata mtoto wangu huyu last born. When I was going to get this last born of mine. Okay, nilikuwa nimebukiwa on Monday. It was on Monday. Ndio nitolewe mtoto on Tuesday. For the cesarean to be done on Tuesday. Na nikaenda. So I went. So wakati nilienda, the following day sikutolewa. The following day it was not removed. Nikaambiwa kuko na emergency. I was told that I have an emergency. Na nilikuwa bado na uchungu. I was having a lot of pain. Nikaambiwa nitatolewa on Wednesday. They told me on Wednesday they'll remove it. Wednesday ikafika sikutolewa. On Wednesday this was not removed. Wenye tuko na wao wenye tulikuwa tutolewe na wao wanapelekwa mimi naacho. The ones who are going for the CS session, they will go and me I'll remain. Hiyo Wednesday bado sikutolewa. That did happen also on Wednesday. Nikaambiwa nitatolewa on Thursday. So I was told on Thursday I'll be operated. Thursday nikatayarishiwa vizuri saa 11 asubuhi. I was prepared well very early in the morning. Nikaambiwa ni mimi nitakuwa wa kwanza. At 5 a.m. I was told I'll be the first. Na wakati nilipimwa pressure ikakuwa iko juu. The pressure was so high that time. Nikaambiwa siwezi pelekwa operation nikiwa na pressure ikiwa juu. Then I was told you won't be operated with a high pressure. Na nikashangaa sijawahi kuwa na pressure kwani kunaenda aje. I wondered, I've never had pressure. So nikaambiwa nitapelekwa Friday. I was told then it's on Friday. Na nikatayarishiwa vizuri na nikapelekwa. Then I was prepared well and taken. Nikipelekwa nikapata kuna mwingine alikuwa amepelekwa mbele yangu. Another one was there in front of me before I was taken there. Lakini alimaliziwa na nikapelekwa. So the person, they finished the CS for the person, then I came in. Nikiwa kwa hiyo kitanda nimetayarishiwa kila kitu. On that bed. Nimengojea tu kuandishwa ndio nitolewe mtoto. Just waiting for my anesthesia for the baby to be removed. Daktari akatoka akiongea na simu. The doctor came out with a phone. Akakaa like 10 minutes. Took like 10 minutes. 20 minutes. 20. 30 minutes. 30. Harudi. Doesn't come back. So daktari mwenye anakuoperate si mwenyewe anakudunganga shindano ya kuandishwa. You know it's not the anesthetic doctor that operates you. Huyo saa daktari mwingine akatoka nje kuangalia huyo daktari wa operation wa kunioperate. And then another doctor came out to look for him who was to operate me. Hakumpata na yeye akakaa nje bado. Didn't get him and also him stood outside. Na bado niko na uchungu. I was still in pain. Mwingine akatoka. Another one came out. Na yeye akakaa, yani wanaenda na hawarudi. They go, they don't come back. Saa watatu mwenye anafaa kumdunga ndiye alitoka sasa kuangalia kwani kunaenda aje. Now the one of the anesthetic doctor was the one who came out to find out what was happening. Wakakaa, nikaachwa peke yangu, nikakaa tuko kwa theater peke yangu. I was left alone in a theater. Finally wakakuja mmoja na hawataki kuniambia venye kunaenda. One by one they came not telling me what was happening with me. Mmoja ndio aliniambia hebu turudi huko kwa ward. Another one tells me let us go back to the ward. Daktari hatujui kwenye ameenda. We don't know where the doctor's gone. Nililia sana juu nilikuwa na uchungu na sikuwa na kufanya. I cried, I was in pain, not knowing what to do. Nikakaa huko kwa ward, nikakaa. I stood there at the ward. Juu nilikuwa na uchungu, nikienda kuchukua simu at least nipigie hata kama ni Brother Kariuki, sikuweza juu ya uchungu. I was in such a pain I couldn't even call Brother Kariuki. Nikaambia Mungu, wewe ndio unanijua. Told God you know me. Na wewe ndio utanishindania. And it's you who's going to battle for me. Kukakaa kidogo, daktari mwingine hapo akaniona, mwenye tulikuwa tumeishi na yeye hizo siku zote. After a few minutes, another doctor was familiar to me, saw me. Hawa theater walinipeleka na wakajificha, yani wakarudi hawakutaka kuonekana. The theater ones took me and they never wanted to be seen. So huyo daktari ndiye aliniona, Mungu akasaidia tu anione. This is the one that God helped to see me. Akakuja akaniuliza, Naomi, kwani bado hujaoperatiwa? And asked me, Naomi, they haven't operated you?
Na tuliacha kama tumekupeleka. Yet we had already booked you in. Sikuweza kumwelezea juu ya kulia sana na uchungu. I was crying, I couldn't explain further. Lakini Mungu akanisaidia, nikamwelezea tu kidogo. Daktari alienda na hajulikani kwenye ameenda. But God helped me. I just told him in brief that the doctor's gone. I can't know where he's gone. Alipiga kelele sana, akapigia mkubwa wao. Complained a lot and told the boss. Na mkubwa wao akakuja. The boss came. Huyo daktari hakukuja. Sasa tujui kwa sikujua kwenye alienda. We didn't know where the doctor went. Ajua nilikuwa na uchungu, akaita mwingine. He called another one. Kutoka Thika. From Thika. Nikagoja kama masaa mingi sana niligoja. Many hours of waiting still. Na alikuja na nikaoperatiwa. Came and I was operated. Na ikakuwa successful, nikashukuru Mungu. And was successful and I thanked God. Kwa wakati tumeenda nyumbani. Now when we went home. Mtoto kitovu yake ikapona. The umbilical cord of the kid became well. Na akakuwa ako sawa. And was fine. Kidogo kidogo ikaanza kufura. After a while started swelling. Ikafura. Swollen. Kufura kabisa, ikakaa kama balloon. It was like a balloon. Hata ningembarisha nguo ulikuwa unaiona imefura hivi. Even you could sit over the clothes. So mimi nikaanza kushindwa tena, hii ni nini? I asked, what is this? So watu wenye walikuwa wanakuja kuona mtoto, sikutaka mtu kumuonyesha. I never wanted to show the ones who was coming to see the kids. Juu watu wengi wa dunia ni kwa kuvunja mtu roho. Many people are discouragers. Lakini sisters wenye walikuwa wanakuja, but the sisters will come. Nilikuwa nawauliza hii ni nini? I'll ask, what is this? Wananitia tu moyo, wananiambia itaisha. They'll just encourage me to be over. Wakati nilimpeleka clinic ya 6 months, on the 6 weeks. Yeah. On the 6th week clinic, daktari waliona. The doctor saw it. Wakanituma kwa daktari wa watoto. Sent me to the pediatrician. Daktari akaniambia hiyo ni ugonjwa inaitwa hernia. Told me that is hernia. Ati wakati mtoto amezaliwa, that when the kid is delivered, kuna kashimo inakuanga ndani ya kitovu. There is a hole in the umbilical cord. Hiyo ndio haikufungana. That's the one that never closed. Nikamuuliza, na sasa naweza fanya aje? So I asked, what will I do? Na mtoto analia. And the kid is really crying. Wakaniambia hakuna njia nyingine. I was told there is no other way. Ni kuoperatiwa tu. It's just to operate. Ndio mtoto ashonwe hiyo kashimo. For that hole to be mended. Nikamuuliza hakuna alternative nyingine? I asked, there is no other way? Akaniambia hakuna. They said no. Mimi nikasema kunayo kwa moyo wangu. In my heart I said there is. Kwa sababu Mungu mwenye aliniponya. Because the one God who healed me, ndiye atamponya pia. He's the one who's going to heal this one. Na nikaamini hivyo. I just believed. Tukaenda nyumbani. We went home. Tulikuwa na baba. I was with my husband. Tukakaa kidogo. Stayed a bit. Kidogo mimi nikakuwa tu niko na stress mingi, hata madhe sikuwa nimemwambia. I was having a lot of stress. They didn't even told my mom. Nikienda kuotesha mtoto kajua nilikuwa tu naficha mtoto madhe akikuja. Whenever my mother will come, I was just hiding the baby. Ndio asione, kwa sababu anakuanga na tuugonjwa tu shetani twingi tu ugonjwa. Because nani anakuanga naye? Huyo mother-in-law sasa. Because this mother-in-law always have a lot of problems. Sikutaka kumuonyesha ndio asishikwe na stress. I didn't want her to even get more stress. Tukakaa like 2 weeks. After 2 weeks. Nikimuotesha kajua madhe akakuja. Just basking the kid. Akakuja na akamuona the mother comes and sees the kid. Akaniuliza kwani kunaenda aje? Ask what is happening. Umempeleka hospitali? Nikamweleza. Have you taken to the hospital? I said yes. I explained. Nikamweleza kila kitu. Everything. So aunti yangu mwingine alikuwa amekuja kutembelea madhe. Now another aunt had come to see my mom. Akatuona na yeye akakuja. So was and then came in. Na yeye akaona. And so ni aunti yangu, but ni wa kuvunja mtu moyo. Acha. Is that those type of discouraging aunts? When aliona mtoto akaniuliza. So the kid and told me. Una watchingi sijui station gani, aliniambia ya TV. Do you always watch this station in the television? Sasa alikuwa ananielezea kuna mtoto kama huyu wangu. There's a kid like this one of yours. Alikuwa kama alikuwa hivyo. Was like this. Na iliendelea hivyo mpaka sasa until now. Wanatafuta usaidizi. They're looking for help. Waende India. Going to India. So alikuwa ananiambia ni watch hiyo station. He was telling me now go watch that channel. Na mimi nikasema sita watch. I said I will not watch it. Nikawaambia wakiwa na madhe hapo. I told them with my mother. Mungu mwenye naamini. The God that I believe in. Anaweza yote. He is able. Na yenye ameniabiria kwa maandiko yake. And whatever he has told me in his word. Naamini ni yangu. I believe is mine.
Na mother juu anajua nilikuwa na shida ya kuumangwa na kichwa. And because mom used to know I had this headache problem, Anajua Mungu aliniponya. knew that God had healed me. Nikamwambia mwenye aliniponya hajabadilika. I told my mom, whoever healed me has never changed. Atamponya pia. He will also heal this one. So huyo aunti yangu ni yule mtu wa kudharau, akaona ni kama si kitu nasema. The auntie saw that I'm saying nothing. So mimi nikakaa tu nikiamini hivyo atapona. I stayed believing. Nikaomba Mungu, nikamwambia, I prayed God and told him, nikiosha huyu mtoto namuona, if I wash this kid, I'm seeing him. Na watoto wakimuona wananiuliza hii ni nini? And the kids looking at him saying, what is this, mom? Mimi naomba tu uniondolee hiyo macho ya kumuona hiyo kitovu. I'm asking you, remove these eyes of seeing that umbilical cord na uongeze imani yangu and increase my faith. Hiyo tu ndio niliomba Mungu. That was my whole prayer to God. Tukakaa. Sasa alikuwa na hiyo kitovu na bado alikuwa amegonjeka ugonjwa ya ngozi. Sijui hiyo ugonjwa niliambiwa inaitwa aje. It was the cord, umbilical cord and the skin. Alikuwa mweusi hivyo. It was a mixture of white and black. Hiyo ugonjwa ikamng'oa mpaka nywele. Mtoto alikuwa amezaliwa na nywele ikang'oka yote. The kid didn't have any hair, all they removed. Wakati nilikuja hapa mara ya kwanza na huyo mtoto, when I came here first, sisters wenye waliona huyo mtoto wanajua chenye nasema. The sisters know. Waliona huyo mtoto. They saw the kid. So Mungu akaniondolea, na Mungu anasikianga. And you know God hears. Mungu aliniondolea hiyo kuona huyo mtoto hiyo kitovu. So God removed me from seeing that umbilical cord. Na nikasema hata mtu akikuja kuona mtoto sitamuonyesha, sitamuuliza hiyo ni nini. Mimi naamini Mungu atamponya. Even if somebody comes and asks me what it is, I'll not tell them. I'll just believe that God will heal this kid. Mimi niliamuka kukaa kidogo kama miezi 2 hivi. After 2 months, niliamuka, I woke up. Nilipata hiyo kitovu hakuna. I found the umbilical cord gone. Siwezi eleza venye ilikuwa atinaisha polepole, sikuona ikiisha polepole, nilipata hakuna. It was not a small sudden process. It was not a gradual. I just woke up and it was not there. Nikashukuru Mungu sana. I really thanked God. Nikaita mother. I called my mother. Nikamuonyesha. I showed her. Hakuamini. She didn't believe. Tukigojea kwenda theater ya mtoto. After that, waiting to go for the theater because she was booked for operation. Mungu alimponya. God had already done the rest. Our God is great. Kidogo sasa ikabaki hiyo ugonjwa ya ngozi. Now it was a skin problem remaining. Nikipatana na sisters ama mtu ananiambia dawa yenye nitatumia. Every time I will get advices of which medicine to use. Mtu ananiambia nilitumia hii dawa, wangu walikuwa nakaa hivi. Another one tells me I used this one, mine was like that. Sister mwingine akaniandikia dawa. Another sister wrote me some medication. Nikatumana hiyo dawa. We went sent for it. Akaniambia ni dawa na sabuni. He told me that it's medicine and soap. Na nikatuma sister fulani. I sent a sister. Sister akaniambia amepata tu sabuni. Told me that I've only got the medicine, the soap. Lakini nini dawa hajapata. But the medicine I didn't get. Nilikuwa nangoja sasa apate hiyo dawa. I was still waiting for that medicine. Ndio nichukue zikiwa zote pamoja. So that I do the right combination. Baba yeye hakuwa within. My husband was not around. Alikuwa ameenda kama mwezi mmoja. Had gone away for a month. So mimi nikakaa tu nikigoja hiyo dawa ipatikane. I was just waiting for that medicine. Lakini hatuku communicate na huyo sister kumuuliza kama hiyo dawa imepatikana. But we didn't communicate with that sister to tell me if this medicine was found. Nilikuwa nachanganyikiwa kwa sababu naambiwa sasa anashangaa nitanunua gani niache. Because I was being confused with a lot of advices. I didn't know what to buy. Nikaambia Mungu, I told God, wewe ndio uliniponya. You are the one who healed me. Wewe ndio umeponya huyu mtoto huyu kitovu. You are the one who healed this kid of this umbilical cord. Na ubadilikangi. And you change not. Wewe bado ni utamponya hii ngozi. And you are the very one who is still going to heal this skin problem. Nikiwa tu nagoja hiyo dawa. In the process of still waiting for the medication. Kukakuwa na meeting huko Gitwe. They were meeting in Gitwe. Ukiwa on Saturday. It was on Saturday. Mimi nikasikia tu kitu imeniambia sinipeleke mtoto aombewe. Something just told me, take this child to be prayed for. Nilikuwa naambia Mungu aongeze tu imani, yani apandishe faith yangu. Because I was just telling God, just increase my faith. Nilikuwa nasema kama ningekuwa na faith si ngozi inaweza rudi normal.
Nilikuwa nasema kama nilikuwa na faith ya kutosha. Oh good. I was saying if I had enough faith, see, this skin problem would have been okay. Nikasema wacha tu niende nimpeleke aombewe. Then I said let me just go to be prayed for. At least hiyo labda itapandisha imani yangu. Maybe that is what will add my faith. Nikampeleka pale mbele. Took him in front. Na akaombewa na brother Kariuki. Was prayed for by our brother Kariuki. Brother Kariuki akitaka kuniombea nikamuonyesha ni mtoto akamwekelea mkono. So brother Kariuki wanted to pray for me, but I pointed the kid, so he laid his hand on the baby. Venye alikuwa anamuombea. When he was praying for this baby. Nikakumbuka venye aliniombeanga pale nje. I remembered how he prayed for me outside there. Wakati aliniekelea mkono before hata amalize maombi. That when he had put on his hand on me before he had even finished. Sorry? Yes. Wakati aliniekelea mkono huko nje akiniombea nikiumwa na kichwa. That time it was an headache and he was praying for me outside. Nikiamka hapo niliamka kama nimepona. I left that place healed. So wakati anaombea mtoto nikakumbuka hivyo hapo. Then I quickly remembered when he was praying for the kid that incident. Akaambia Mungu. He told God. Juu mtoto hana imani. Because this baby doesn't have faith. Anipe imani. Give this mother the faith. Ndio niamini mtoto apone. For me to believe that the baby will be healed. Wakati niliamka hapo. When I left that place. Niliamka nikijua mtoto amepona. I left knowing my child was healed. Within 1 week. After 1 week. Mtoto akapona kabisa. The kid got healed. Namshukuru sana huyu Mungu. I'm here to thank God, this God, kwa yale yote amenitendea. for the many things God has done to me. Ningekuwa nafanya aje? Because I don't know what would have been in the world. Namshukuru tu sana. I thank him so much. God bless you. Mungu abariki.